sababu gani? Ona hizo nywele. Nini hata vile weki utafikiri unatoka shambani? Unaonaje huku kwetu? Mr. T, huo mzigo unaotaka next week huo umeshafika kwangu. Bosi, usiwe na shida. Kazi kakata kulia. Tafute kazi office. Takusaidia pesa kama mimi ti. Mbazo tuzimekuwa za kwako, kujirusha na wenzako, mita nimisha kuonesha mama unaweza kuenda. Misi kuitaji tena. Mbazo tuzimekuwa zako, kujirusha na wenzako, nimisha kuonesha mata, unaweza kuenda mama. Umesha nishinda, Rudi Africa. Kozi shambinda, Rudi Africa ma. Kutwa na kesha kuwaza, mvinyo kunywa na kusaza. Mawazo ya menijaza, stress mpenzi na kuwaza. Mari we, mari, Rudi Africa mari.